niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango ya maandishi, lakini pia kwa michango ya kusema hapa bungeni moja kwa moja. Kimsingi, wizara yetu imepokea uchambuzi na maoni na ushauri wao, na niwahakikishie tu tutauzingatia kwa kina na kwa uzito wake katika utekelezaji wa majukumu yetu katika siku zinazokuja. Lakini pia mimi mwenyewe binafsi niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu kuwa kwa kweli siku mbili za kukaa hapa mbele zimekuwa ni somo kubwa sana kwangu kwenye kazi hii ya dhamana ya wizara, ya kuwa kama waziri kwenye wizara ambao nimepewa na Mheshimiwa Rais niweze kuwatumikia Watanzania wenzangu. Ipokuwa michango mingine ya Mheshimiwa Spika nikiri ilikuwa mikali kweli kweli, lakini nilifarijika kwamba michango hii imenipika vizuri zaidi, na ninaamini baada ya leo nitakuwa waziri mzuri zaidi kuliko ilivyokuwa juzi kabla sijasimama mbele ya bunge lako tukufu na kutoa hoja ya wizara yangu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Peter Msigwa, rafiki yangu na mtani wangu, alinipiga sana hapa jana. Na napenda kutumia sehemu moja kuanza kutoa mchango wangu kwenye hoja yangu kufafanua kwamba mimi ni kiongozi kijana, ningepaswa kuwa visionary zaidi, lakini yeye alikuwa anasema mpaka jana alikuwa hajaona chochote kipi ambacho kimeletwa na waziri huyu kijana. Kwanza mimi sio kijana, labda na sura tu ya ujana, lakini nilishavuka ujana. Lakini Mheshimiwa Spika, napenda kuleta kwenye attention ya Mheshimiwa Msigwa pamoja na waheshimiwa bunge wenzangu wote mambo kadhaa machache ambayo katika kipindi hiki cha miezi minane tumeweza kuyabuni na kuyaanzisha, na mengi hapo katika hatua mbalimbali. Na pengine ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakishangaa, hata mawaziri wenzangu, kwamba mbona wizara ya maliasili safari hii inapita taratibu fulani hivi ukilinganisha na miaka takriban mitatu iliyopita hapa mfululizo. Ukweli ni kwamba tumebadilisha sana namna ambavyo tuna approach mambo kwenye wizara hii toka tulipoteuliwa, na zaidi tunatumia mbinu ya kuengage wadau, mbinu ya kushirikisha wadau pamoja na waathirika wa maamuzi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya, yani multisectoral stakeholders engagement. Tunafanya sana mambo yetu kwa kushirikisha wadau, na baadhi ya mambo ambayo tumeanza kuyafanya ni pamoja na kubuni tamasha la urithi wa Mtanzania ambalo litafanyika kila mwaka hapa nchini na kwenye maeneo yote ile ambapo Watanzania ama marafiki zetu wanaweza kupenda kufanya, ambapo litafanyika mwezi Septemba wa kila mwaka. Na tumelipa jina la Urithi Festival. Tuliteua kamati ya wadau mbalimbali wa media, wadau mbalimbali wa tasnia za utamaduni, mambo ya urithi na mambo ya utalii, na kuwashirikisha kubuni wazo la kuwa na tamasha ambalo litautambulisha utamaduni wetu sisi kama Watanzania, kwamba tuna lugha yetu ya Kiswahili, tuna lugha zetu za asili za makabila zaidi ya 120 tulionayo, tuna mila na desturi zetu, tuna historia yetu kama taifa, tuna muungano wetu wa kipekee. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelezea kuhusu Tanzania zaidi ya kuwa na aina moja tu ya urithi ambao ni urithi wa asilia wa kibiolojia, yani natural heritage, ambayo ni ya wanyamapori na uoto na uwanda. Tunaweza tukazungumza pia kuhusu utamaduni wetu, kuhusu mila na desturi, kuhusu historia yetu na mambo kama hayo. Kwa hivyo tumeamua kudesignate na kutambua mwezi Septemba kama mwezi wa urithi wa Mtanzania, na kilele chake itakuwa ni tamasha la Urithi Festival ambalo litafanyika kila mwaka na tutaanza kulitekeleza mwaka huu. Lakini pia jambo lingine ambalo tunalifanya kwa sasa, Mheshimiwa Spika, ni kufungua korido ya kusini. Tunakusudia kwa kweli kufungua korido ya kusini, na mikakati mwenzangu ameigusia kidogo, nisirudie kuelezea jambo hili. Lakini pia Mheshimiwa Rais, na naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza
Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuridhia maombi yetu kadhaa ambayo tumempelekea ya kutaka kupandisha hadhi baadhi ya maeneo ili tukae kimkakati zaidi katika kufungua korido nyingine kiutalii. Alizungumza Mheshimiwa Mbatia hapa kwa sababu tunakusudia kufikia hao watalii milioni 8 katika miaka takriban 7 iliyobakia ili tuweze kufikia malengo ya kukusanya mapato ya dola za Marekani bilioni 16 kufikia mwaka 2025. Ni lazima pia tufungue maeneo mapya ya utalii kwa sababu maeneo ya kaskazini yameanza kuwa exhausted. Watalii wamekuwa wengi sana mpaka kiasi kwamba hata maintenance ya barabara inakuwa ngumu. Kila baada ya mwezi inabidi mfanye repair ya barabara. Kwa wakati tuna vivutio vingi na vyote vina wanyama wale wale. Kwa hivyo tunafungua maeneo mengine. Na hapa nilikuwa nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukubali kupandisha hadhi mapori ya akiba ya Burigi, Biharamulo, Kimisi, Ibanda na Chifu Rumanyika badala ya kuwa mapori ya akiba. Sasa tunaanzisha mchakato rasmi wa kuyapandisha hadhi ili yaende yakawe national parks. Kwa hivyo watu wa kanda ya kaskazini magharibi, mama yangu Profesa Tibaijuka na mdogo wangu Innocent Bashungwa, mkae mkao wa kula. Utalii unakuja ukanda wenu. Tunateka advantage ya kiwanja cha ndege cha Chato. Lakini pia kwenye bajeti hii tumeweka mkakati wa kuchonga barabara zinazoingia kwenye mapori haya ya akiba ambayo sasa tunaanzisha mchakato wa kuyapandisha hadhi yaende yakawe national parks ili tuifungue korido hii ya kaskazini magharibi kiutalii. Lakini jambo lingine jipya Mheshimiwa Msigwa ambalo tumekuja nalo ni kushirikisha jamii. Sisi tuna falsafa kwenye wizara yetu kwa sasa kwamba uhifadhi endelevu ni uhifadhi shirikishi jamii. Na hapa tunamaanisha kwamba kwenye kila changamoto ni lazima tuzungumze na jamii. Na ndio maana nilikuwa tayari kuzungumza na wananchi wa Momela kwa mdogo wangu rafiki yangu Mheshimiwa Joshua Nasari, lakini pia nilizungumza na Mheshimiwa John Heche, lakini pia bahati mbaya sana Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Bunge, hata ukiwatendea wema namna gani wakija hapa ndani wanakupiga tu. Hawazungumzi yale mema kwa dhidi ya watu wao. Kwa mfano Mheshimiwa Heche juzi tu hapa watu wake zaidi ya 100 walikuwa wamekamatwa wamewekwa ndani kwenye operation ambayo ilikuwa inaendelea kule. Sisemi operation ilikuwa haramu, hapana. Operation ilikuwa halali, imefanyika vizuri, wananchi wameshirikishwa, ushahidi upo, kuna ushahidi wa picha, kuna ushahidi wa video, kuna ushahidi wa miutasari ya mikutano ya kushirikisha wananchi. Na katika vigingi ambao vilifikia idadi ya 147 kwa plani iliyokuwepo, siku wananchi wake wanafanya mgomo zoezi lisiendelee pale Kegonga, speaker taarifa, kulikuwa kumeshawekwa beacons zaidi ya 90%. Zilibaki beacon 13 tu katika beacon 147. Kama kweli zoezi halikuwa shirikishi toka mwanzo, vijiji vingine vyote zaidi ya 10 vingekataa. Lakini kilikataa kijiji kimoja tu cha Kegonga kwenye kata hiyo ya Nyandugu ambapo wao walitaka kufanya vurugu na walidhani kwamba kulikuwa hakuna ushirikishwaji, na kuna mtu mmoja pale alihamasisha vurugu hizo kutokea. Lakini mimi pamoja na kufuatilia na kupata ukweli wa jambo lenyewe, nikatumia busara speaker kuhusu utaratibu. Nikasema Mheshimiwa Speaker kwamba ni vema hawa watu nitumie busara ya tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri, nimekuona nitakupa nafasi mbele kidogo. Nikasema nitumie busara Mheshimiwa Speaker ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Speaker, wewe kiongozi mzoefu unafahamu changamoto ninayoweza kuipata katika mazingira kama hayo, wakati mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama inaendesha operation, mkuu wa mkoa amefanya ziara, amebariki operation iendelee. Kuna timu nzima pale ya vyombo vya ulinzi na usalama vipo pale vinaendesha operation. Alafu mimi waziri ambaye ninashikilia sheria ambayo inasimamiwa sasa na serikali yetu kule kwenye local government, ninapofanya uamuzi wa kumwambia mkuu wa wilaya sitisha hiyo operation yako, sio katika maslahi ya umma, na mimi waziri mwenye sheria naona kwa sasa haiendi sawa, hebu sitisha mpaka nije mimi mwenyewe. Ni mazingira magumu sana, lakini nilikwenda extra mile kwa sababu ya urafiki wangu mimi na ndugu John Heche, kwamba amenieleza hili jambo kwa hisia kali.
na mimi ni waziri, na mimi ni mbunge mwenzake. Hebu ngoja ni intervene, niweze kusimamisha hii operation, na hatimaye tutatafuta suluhu mimi mwenyewe nikienda site. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ambapo tayari charge sheet zilikuwa zimeandikwa kwa watu wale zaidi ya 100 na wako ndani, kwamba mheshimiwa, naomba hao watu hebu watoe ili nijenge mahusiano mema na hao watu, nitakapokuja niweze kuzungumza nao vizuri wakiwa hawana kesi. Nikamshawishi mkuu wa wilaya na akaacha kufungua hizo kesi, na waendesha mashtaka walikuwa njiani wanatoka mkoani kwenda pale, na wako kambi pale wanaendelea kuandika hayo mashtaka ili wawapeleke mahakamani, lakini nikasitisha na zoezi la kwenda mahakamani. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nizungumze swala la vigingi. Vigingi, ninaomba sana bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika lisisitishe zoezi hili. Na ninasema kwa sababu ifuatayo. Kubwa moja. Tunaweka vigingi ili tujue nani na nani wameingia ndani ya eneo la hifadhi, kama ni hifadhi imeingia ndani ya eneo la wananchi tujue. Alafu mahala palipo na mgogoro tunatatua. Kwa mfano nilikwenda Kimotorok kwa ndugu yangu Mheshimiwa Milia, nikafika pale nikajionea kweli kuna vigingi, kuna makanisa yako ndani ya hifadhi, kuna kituo cha afya kimo ndani ya hifadhi. Na katika maeneo kama haya Mheshimiwa Spika, mimi binafsi niko radhi kumshawishi Mheshimiwa Rais turekebishe mipaka, vitu kama hivi vitoke, kwa sababu ni eneo unakuta labda ni la kilomita moja, ni eneo dogo tu ambalo tunaweza tukakonsidi tukasema hili tulirudishe. Kwa hivyo mchakato wake utaanza, lakini ni lazima waziri uanzishe huo mchakato. Lakini kama mipaka haijawekwa, vigingi havijawekwa, mimi nitajua kipi na kipi kimeingia na kipi kipo ndani, kipi kipo nje. Kwa hivyo zoezi liendelee, waheshimiwa wabunge mtupe ushirikiano, na wananchi wenzetu watupe ushirikiano, tukamilishe zoezi la kuweka vigingi, lakini tukijua kwamba hiyo sio final, hiyo sio hatua ya mwisho. Na askari wanaolinda hizi hifadhi wasisumbue wananchi, wala wasitumie nguvu kulazimisha vigingi kuwekwa ama kuwaondoa katika hatua hii ya kwanza. Wananchi wabaki katika maeneo hayo, tutatatua mgogoro mmoja baada ya mwingine kwa kufuata alama za vigingi ambazo zitakuwa zimeishawekwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, naomba hili pia niwatoe hofu waheshimiwa wabunge wenzangu.